ingakolo mechoto na President Kingston kwenda huko sana demo exchange kwanza mnapasha nani mnapasha nani nyinyi wawili hebu niwaambie ni msiko mnaona mademo na kama sile kuni nadhani sile kuni sawa sawa brother wewe kwanza unaizi dread zako zinakanda sasa mocha runa nadhani nani anakutaka bwana wewe angalia venye umerefuka unakanika umehepa jirafu mimi hadi naweza wapi ah kwanza sikiza Skiza. Msikuwa mnachokoza chokoza mademu. Kwanza usili ule boy washuka na mademu. Kushuka na mimi tuone. Kushuka na mimi tuone. Kwandeni uko legezeni na venye meparara vidole. Hadi mjafika benyaramis. Kwanda uko legezeni. Ae, nyi mabwe mnakoga na tabia mbaya sana. Mnaona gama demu na tani kila mdu nisile queen. We, jikateni kwandeni uko. Na venye meparara. Abu legezeni ni waone.